Time pia ya kwenda kufahamu profile ya pili ya huyu jamaa, tufahamu historia yake kwenye mahusiano amekuaje. Na hii hapa ndo profile yake huyu jamaa. Na story fulani hivi kwenye mahusiano yake, maskini alimtokea akamkuta. Hii hapa. Nipo single kwa sababu ya ujana. Mimi ndo niliharibu mahusiano yangu, kwa sababu mwanamke ni mtu ambaye anatakiwa kuheshimiwa, lakini mimi nilikuwa bado na mambo ya ujana. Ila nilikuwa nampenda sana na yeye alikuwa ananipenda, ila aliamua kuachana na mimi. Lakini nilikuwa nampenda kwa sababu nishajua mwanamke anahitaji kutunzwa vipi. Ndio maana nipo katika Mr. Right hapa kutafuta mchumba, kwamba nishaachana na mambo ya ujana. Baada ya kutazama profile ya kwanza ya huyu mwamba, turudi sasa kwa warembo kwenye podium. Vipi watamuelewa huyu mwamba na kuja pia kumwashia taa? Ashura tabaki, atarudi tena Nasma? Hili jukumu kwa warembo. Weka hesabiwa pale kama kawaida, 3, 2, 1. Giza bana kwenye podium. Warembo wote wamegoma kuwasha taa kwa huyu mwamba. Sijui sababu ni nini, wanafahamu wao na mioyo yao. Lakini kwa tumuulize Ashura. Ashura, mbona umezima taa? Kwa sababu ulimwashia hivi karibuni kwa sema usimwonea huruma. Hiyo huruma imeishia wapi tena Ashura? Hapana, ni kwa nini huruma? Tukuone huruma kwa nini? So mwanaume ukuwa naye. Kwa nini? Hapana, kwanza anajichekesha ovyo. Ili nalo jipya. Alafu matukio yake hayo, hapana, siawezi. Haya, kwa sababu mwamba amegomewa kuwashia taa na warembo wote, na hii ndo mara yake ya mwisho kwenye profile ya mwisho, inabidi ifanyike utaratibu ule mwingine ambao ni utaratibu wa mwisho kabisa wa Golden Girl. Mrembo ambaye alipoingia tu jamaa alimwelewa huyo mrembo na jina akalipeleka kwa daktari mkali. Tufahamu nani ambaye ni Golden Girl wa huyu mwamba. Tukaambiwa kwamba bibi wa kuitwa Siwema ndiye Golden Girl wa huyu mwamba. Imagine, Siwema huyu. Siwema historia yake fupi tu kwenye season 4 ya Hello Mr. Right. Ni mrembo ambaye amechaguliwa mara nyingi sana kama Golden Girl, na mara zote amekuwa anakataa. Anachagua sana huyu bibi. Kwanza nina bezi fulani hivi kwamba wewe unanichukuliaje mwanangu? Mimi sijakuelewa ujue. Haya, ameitwa mbele tuweze kuangalia atamkubalia huyu mwamba kwa mara ya kwanza ama ataendeleza utaratibu wa kugomea wa Mr. Right kadhaa hapa kwenye stage. Bibi, kazi kwako. Then tutarejea na Mr. Right namba 2. Mgeukie Mr. Right ili aweze kushoot shot yake. Bro, sasa hapo usicheke, kaza. Malizana na Siwema. Muangalie usoni. Zungumza na Siwema. Siwema, hiki kipindi nimekifuatilia muda sana. Na wewe nimekuona sana, ni msichana mrembo ambaye ni type ambaye alikuwa naye mke wangu niliokuwa naye. Afutambua neno nakupenda ni dogo sana, ila lina maana kubwa sana. Watu wanalipuzia hili neno, ila utambue lina maana kubwa. Garabi, unamsikia? Labda Siwema namsikia. Siwema unamsikia? Siwema nafikiri kimsikia inatosha. Mimi sina mengi ya kukwambia, ila tambua kwamba nakupenda. Bwana bro, sauti imepungua alafu umepoa wakati unaongea na Siwema. Japo sauti ilikuwa itoke hapo. Siwema, mpe vidonge vyake. Kwa nini mpe vidonge vyake lakini gani? Siwema, una kitu cha kumwambia Mr. Right? Yaani Mr. Right, kusema ukweli nisidanganye. Toka umeingia hapa, yaani sijashtuka hata unyayo. Yaani mimi kusema kweli tu sijakupenda. Kabla ya kuendelea, tukagundua kitu kwamba kwenye podium hapa kuna warembo wawili ni ndugu wa damu kabisa. Alafu sio ndugu, ni mapacha. Imagine, kabidi waite mbele, hebu njooni bana. Ukiwatazama hawa wawili wakati wanakuja mbele, unajua zile hawa madem zake nani? Mbona watupandisha midadi? Watafutia lawama, hebu waambieni bana. Hawa ni mapacha. Mmoja hapa anaitwa Messi, wakati mwingine anaitwa Mary. Yani Mary na Messi. Kabidi tuwaulize, mbona mko single jamani nyinyi warembo? Na imekuaje kama coincidence wote wawili mmekuwa mko single kwa pamoja? Hawa warembo wana story yao ambayo inaumiza sana. Wote wawili waliwahi kutoka na mwanaume mmoja. Sio kama tunaelewana. Kuna mwamba alimpenda Mary, alafu akaenda pia na kwa Messi ndani ya muda mmoja. Yani jamaa alikuwa mnyama sana. Na ilikuwaje? Hii hapa ni simulizi yao, jinsi ambavyo kiliwakuta kutoka na mwanaume mmoja bila wao wawili kujijua, wakati mwamba alijua kabisa kwamba huyu ni Mary na huyu ni Messi. Alafu nakuwa na Mary, alafu naenda kwa Messi, na Messi nitakuwa naye, alafu nishakuwa pia na Mary. Wataniambia nini?
Nyinyi mnavyofanana hivi mnavyofanana, mlishawahi kushare the guy bila yeye kujijua? Ndio. Ilikuwaje? Mpe ongea. Ilikuwa hivi, mimi nilikuwa na mtu, nilikuwa na date naye. Baada ya kudate naye, sikumwambia Kura kwamba kuna mtu fulani na date naye. Kumbe huyo mtu alikuwa na date na huyo. Bila wewe kujua? Bila mimi kujua. Ila yeye alikuwa anajua? Alikuwa ajui pia. Alikuwa ajui kama yeye ni mapacha? Alikuwa anajua. Sijui ndo makusudi, sijui tamaa. Hiyo siku akasema kwamba tutoke. Nikamwambia sawa, sikumwambia kwamba anakuja na pacha. Nikamwambia lakini ndugu yangu kwamba natoka, kama unatoka twende. Akaniambia sawa. Sawa, kabla ya kufika sehemu alipokuwa amekaa, huyu hapa akaniambia, mbona huyu mtu kama namjua? Ni mtu wangu. Ndio ilivyokuwa hivyo. Na wewe ukamwambiaje? Nikamwambia mimi pia ni mtu wangu. Kwa mkaenda mpaka pale? Tukaenda tukabidi tu mkunje sana. Mkamtandika sana. Baada ya hapo kesi ikaendaje? Alikimbia. Kwa hiyo alisema kwamba alikuwa anajua kama yeye ni mapacha. Kwa sababu mimi ninachotaka kujua ni kitu kimoja. Kama aliweza kuwa date labda kwa kusema kwamba alikuwa haelewi, mmoja anasuka mmoja hasuki, na wewe amesema alikuwa hasuki toka mdogo. Yaani hivi, so huyo tu. Wengine na Yesu alishtuka akakimbia. Iko hivi. Sasa hivi ndo ila sasa hivi tuna tabia, ukiwa na boyfriend unamwambia. Sikia. Nyinyi inaonekana mna matukio mengi kwenye masuala ya mahusiano. Kabla sijaenda kwenye tukio lingine, sababu nataka mniambie kitu kingine ambacho kimetokea kwenye mahusiano. Huyo jamaa ambaye mlimkunja kapita na nyote. Kwani umekataa haraka? Alipita na mimi, ila huyu hapa aliniambia tu tutoke twende kumuone boyfriend wangu. Kwa huyu hajapita naye? Ndo alikuwa ndo ameanza? Hajapita naye. Kweli? Ndio, ila nisingeenda na Mercy. Ningepita naye kwa sababu mimi nilikuwa sijui kama ni shemeji yangu. Ulikuwa unampenda? Mr. Right namba 2 kwenye stage right now, mabibi na mabwana. Jina lake anaitwa Yunus Juma. Umri wake miaka 26 tu, ni barobaro bado, lakini pia anatoka Temeke, TMK, Dar es Salaam. Mwamba huyo hapa. Makofi. Hey. Mr. Right. Twende. Cheza. Sogea kati wakuone warembo. Hey. Hey. Maisha yangu juu moto wa kifuu, bila wewe siwezi. Mwamba ukimtazama amependeza sana kiukweli, msuko fulani hivi kichwani, fulani hivi kali, gym kama amekuwa analala nayo. Sasa Garabia akasema isiwe kinyonge, akasema warembo kama mnajisikia kucheza na huyu Mr. Right namba 2, tafadhali njooni kwenye stage. Na wote wakabunda, Mary akaenda, akasema naomba nimuunge mkono jamani, cheze naye, nimemuelewa. Basi sherehe ikawa kwenye stage, Mary na Mr. Right namba 2, kisha tuweze kufahamu reaction ya warembo after all. Wanakuja. Hey. Mary, sogea. Hamna mwingine? Cheza naye sasa. Yes. Right, yes. Haya, Mwamba huyu hapa tayari yupo kwenye stage, pia anajinasimu kwamba leo lazima atapata mtu wa kutoka naye na kuwa ndo mwenza wa maisha yake siku zote za maisha yao kama kawaida. Kabidi basi tuangalie reaction ya warembo baada ya kuingia tu huyu Mwamba, wangapi watamwashia taa waweze kumuelewa. Taa zinazimwa na stawaka za warembo tu, tukaangalia jinsi ambavyo itakuwa. Boys ngapi? 3, 2, 1. Vipeperushi vinasamba. Eti natafutwa, nimepotea, wiki imekata.
wote. So taa zikaweza kuzimwa ziwake za warembo. 3-2-1 again. Kayla pamoja na Merita amemwelewa tena huyu mwamba na taa zimewashwa kwa ajili yao. Ikabidi Mike iweze kwenda kwa Kayla kwanza kuweza kuelewa Kayla, mbona kama Hafla umemwelewa huyu jamaa kunani? Kayla anasema alipomuona tu huyu mwamba kwa mara ya kwanza, kiukweli moyo wake uliruka sana, aliudakia mbele akarudisha tena kwamba kamuelewa huyu jamaa, yani hajielewi kwake. Ikabidi tena kwa Merita kumwelewa naye pia vipi, mbona naye kamwashia taa mwamba. Merita anasema yeye hana mengi ya kuongea kuhusu jamaa, kamuelewa kwa sababu ni Mnyamwezi, kapoa, alafu pia anajituma, ananukia vizuri, muonekano pia mzuri. Bibi na mabwana, kivumbi leo mtazamaji kwenye TV yako. Merita na Kayla wote wameelewa huyu jamaa baada ya profile ya kwanza. Tuende kuangalia profile ya pili ya jamaa, alafu turudi tena kuona atakuwa ni Kayla pamoja na Merita ama wengine wataongezeka. Naitwa Yunus Juma Mohamed, na umri wa miaka 26, mzaliwa wa Dar es Salaam. Wazazi wangu wanaishi Tabata, ila mmoja wapo ni mwenyeji wa Arusha na pia mmoja ni mwenyeji wa Morogoro. Mimi nimemaliza elimu yangu ya sekondari ndani ya shule ya Jabal Hela ambayo ipo mkoa wa Morogoro. Pia kwa sasa ni mwanafunzi wa chuo kikuu TIA mwaka wa kwanza. Pia vile vile najishughulisha na masuala ya uuzaji wa nguo na clothing brand, duka langu mwenyewe ambalo linapatikana maeneo ya Temeke. 2-1. Mr. kuangalia. Wamebaki wame-maintain. Watu wako tayari kuchemsha mayai. Hebu ongea na Kayla hapo, mimi ongea na Merita. Kayla, nafikiri ile time ya sura yako kuanza kutia huruma imefika na taa haizimiki kabisa. Niambie, ni kile kifua ama ni nini? Hapana, sijamuonea huruma wala sijampendea kifua. Sema alipoingia tu, yani nilipomuona tu moyo ulishtuka, nilipenda. Pole. Kayla we. Sogeni mbele. Hapo. Merita, hebu toa koti hilo. Atoe koti. Ungenipa tu hapa nikushikia hata usingepata tabu. Na mbali. Yes. Umependeza, unajitia mkoti wa nini? Afa na sisi paki, Merita. Merita anaficha vitu bwana visionekane, kwa nini? Merita. Okay, sawa. Golden Girl yuko hapa. Kwanza tumsikie Mr. Right. Naomba muulize swali Mr. Right, lile swali la msingi kabisa. Katika hao wawili kuna Golden Girl au hayupo? Hapana. Hayupo. Haya, warembo hawa hapa kwenye stage na mama pia kabidi aambiwe, hebu waangalie. Kayla ni huyu hapa na Merita ni huyu hapa. Nani umemuelewa kati ya wawili? Taratibu. Msogelee ule muelewa kisha kamge kumbato heavy kisha uweze kuondoka naye. Jamaa anasogea, mwamba anasogea kwa warembo. Kisha Hafla akamchagua Merita kuwa ndo mtu ambaye anatamani kuwa naye kwenye maisha. Kayla maskini Mungu akakosa mtoto na maji ya moto kwenye podium bana. Angalia jinsi ambavyo ilikuwa. Jana hisia nyingi sana kiukweli. Kamata namna hii kwamba ndio wewe. Yaani akianza kusikia mikono na penya ile anasikia. Mbona unatamani kama ungekuwa ndio wewe sasa Garabiani unamuelezea unaifeel. So wendo wako utafuata makofi ya audience na lakini wakifuata kishindo cha kiatu hichi hapa. Oya, mnapiga makofi kushinda kulikana na kishindo hichi hapa. Na ndio watu wazako. Sawa, twende. Merita, Kayla, Merita. Merita, Kayla, Merita. Merita, Kayla. Ungevaa koti lako vile ungeonekanaje? Okay, so kati ya Merita na Kayla, Merita ndo zali limemdondokea. Daktari, hebu njoo mnani Kayla bwana. Mbona unamwacha? Kayla usili. Yes. Kayla. Come here. Mr. Right namba 3 kwenye stage, mabibi na mabwana. Jina lake ni Omar Rajab. Umri wake miaka 28 tu, bado barobaro bana. Hajakimbia sana marathon kwenye umri wake. Na anatoka Temeke, Dar es Salaam. Na mwamba huyu hapa machuma hiki hapa kwenye stage. Angalia entrance yake jinsi ambavyo aliingia na kisha jinsi ambavyo alienda kupeleka jina kwa Daktari Mkali kuhusiana na Golden Girl wake. Mwamba huyu hapa.
Makofi. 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 Yes. Sogea pale bro. Sogea pale. Sasa hapa mimi namuona ustazi. Unamjua ustazi? Ustazi wa dadako yule. Ustazi wa dadako yule. Anakuja, anapotea. Yes. Shamona. Kamwambie dokta. Anifuate hapa. Bwana njoo niambie mimi hapa. Mwambie dokta. Wa kuwavesha. Mida ya kumvesha mtoto wa mtu wewe. Reaction ya kwanza ya warembo kuhusu kumwelewa Mwamba, wote hawa taa zao zilizima, wakawa wamewasha taa wawili tu, Maria pamoja na Kayla. Kayla bana, leo siwena ikawa ni siku yake maskini, alimwashia taa aliyepita, yeye hakuwashiwa taa, lakini safari hii pia amewasha taa again kwa huyu Mwamba anaitwa Omar Rajab ambaye ndo anafunga dimba leo kwa wamesarauti tu watatu hapa kwenye podium. Hebu tumuulize basi Kayla, mbona amemwashia tena taa huyu Mwamba? Anasema mwanzoni hakumuelewa hata, lakini hafla tu moyo wake ukaanza ghafla kwenda mbio baada ya jamaa kuanza kujieleza. Kayla una mambo wewe. Ngapi hizo? 3, 2, 1. Kayla kaingia. Kayla. Yaani kuna ishara tu naona daktari ni fridge hili. Ndio hapo. Kayla. Nafikiri leo ndo siku yako ambayo unatakiwa uondoke kwenye podium. Hapana, lakini nilipomwona kwa mara ya kwanza sikumuelewa, ila alivyoanza kujieleza hapo nimevutiwa na maongezi yake, kwa sababu pia miaka yake ni miaka 28. Kwa hiyo na mimi tumepishana. Kwa hiyo kitu pia kimenivutia. Una baya Kayla. Anaendelea. Nimevutiwa pia ni mchapakazi. Sasa. Okay, bro. Kayla una baya kama Nyamwiga. Na baya. Akifa aozi. Always. Kwa nini nipo single? Nipo single kwa sababu moja ama mbili naweza nikazitaja. Ujue kwenye maisha ya utafutaji, hasa sisi vijana, kunakuwa na changamoto kubwa sana na kukutana nazo, hasa kwenye mahusiano. Mahusiano yangu nikigusia labda mahusiano yangu ya hivi karibuni ambayo imenifanya mpaka nimebreak na ex wangu, ni swala zima la kipato na kuvumiliana na kunielewa mimi nafanya nini na njia zangu za utafutaji zipoje. Unakuta labda asilimia kubwa kwenye njia zangu za utafutaji unakutana sana na girls wengi, na kwenye mahusiano kama tunavyojua, yani mahusiano na wivu vinaendana. Kwa naweza nikasema ni wivu tu na kuvumiliana ndio kimenifanya mpaka niachane na ex wangu alopita. Lakini na imani nipo Mr. Right hapo, kuna wadada waelewa, warembo. Nina imani naweza nikapata mwanamke, nikapata mrembo mzuri ambaye tunaweza tukaelewana, tukavumiliana, akanipenda na shida zangu, hivyo tukaenda njia moja kwenye gurudumu la mafanikio. Sawa, profile ya pili ni hiyo utakuitazama hapa kuhusu jamaa. Kabidi tena turudi kwa warembo kuona kama watamuelewa na kumwashia taa au vipi. Warembo wote wamegoma kumwashia taa Mwamba. Mmoja tu amemwashia tena taa, anaitwa Kayla, mabini wa bwana. Kayla leo enda kawa ni siku yake. It's Kayla day au Kayla wiki, kwa sababu leo kama anataka kutoka ujue kama shata jamaa aliyepita amegoma tena kumzimia na mwashia tena taa Mwamba huyu hapa. Alisema kabisa kwamba jamaa mwanzoni kama vile hakumuelewa, lakini kadri muda unavyozidi kwenda moyo wake unazidi kuacha kukaba kimapenzi kwa huyu Mwamba, kwa sababu tayari hii ni profile ya pili na ni ya mwisho kwa jamaa. Kabidi basi mwambie Kayla pita mbele tuweze kuona kama jamaa pia ata kuzimia na wewe. Basi akapita mbele ya kumuona Omar Rajab aweze kuangalia kama ataweza kuchaguliwa. Lakini before that, tuende kwa Rudiva kwanza kufahamu nani ni golden girl wa jamaa. Ni huyu ama sio huyu? Na kama ni huyu basi iwe poa, na kama sio huyu basi jamaa chague kama ni huyu ama yule ambaye alichagua kama golden girl. Mabwana wa bwana, muda huu hapa jina linatangazwa. Nani ni golden girl wa huyu jamaa? Kaeni kimya tafadhali. Rudiva peke yake ndio aweze kuongea. Dokta. Chuguju. Simama sasa daktari. Kwa heshima. Twende. Sogea mbele. Sogea mbele. Sogea mbele. Sogea mbele. Unamwaga na ugonjwa wake huo. Dokta.
Mbona Kaila kafly hivyo karuka? Wewe. Unajua bwana Mungu ana kusudi yake. Anatakiwa mtu mmoja aondoke ili mmoja naye abaki nayo nafasi yake. Wewe, geuka kwa karibu. Mama. Mrudie kinyuma nyuma. Hivyo hivyo. Rudi hivyo Lulu. Wewe. Wewe. Lulu, usifanye hivi, please. Haya bana, sina mwana weleke jiwe. Tumefahamu kwamba Kaila kumbe ndiye golden girl wa huyu jamaa. It's a coincidence, huwezi amini. Na ni mara chache sana kuweza kutokea mwamba aweze kuchagua golden girl, alafu golden girl wake ndiye ambaye pia amwashie taa. Ni sitokee hiyo coincidence, waga ni mara chache sana. Imetokea leo wiki hii hapa ya 18 kwenye Mr. Right season 4 bana, na Kaila akawa ndiye golden girl wa jamaa. Basi ikabidi waweze kuchukuana pale, maskini ya Mungu, akaweza pia kuimbiana, kubebana kimapenzi. Angalia jinsi ambavyo ilikuwa wiki hii iliyopita. It's a Kaila day. Nini? Wakuavesha. Amiga. Hii inatufundisha nini kwenye maisha? Kama kwenye maisha Mungu amekupangia kitu fulani. No matter what. Hata itokee kitu gani, kutana na dhahabu nyingi kiasi gani. Kama umeandikiwa almasi ndio uonekane, utaonekana. Trust me. Ndio kilichotokea leo kwenye stage ya Mr. Right. Nilikwambia. Ilibidi Maria aondoke ili Kaila abaki na jimbo lake. Makofi kwanza kwa Mr. Right. Ni golden girl wa kuavesha ambaye alimchagua, na ndio huyu ambaye amebaki na taa mpaka mwisho. Kumbuka huyu golden girl ambaye ndio Miss Right wa bwana wa kuavesha ndiye ambaye Mr. Right number 2 alimwambia baki. Nafikiri alimwambia baki, kuna mtu wako atakuja. Na ndio hivi hayawi. Sasa imekuwa. Piga makofi tena mengi kwa ajili yao. Hongera sana. Na swali kwa Kaila. Karibu. Mbosso alipotea Tanga. Sijajua wewe ndo kunipoteza wapi huko yani. Unaenda kumpoteza wapi? Unanipoteza Zanzibar, unanipoteza wapi? Nataka kujua wapi wewe. Kama Uarabuni. Kwa nini Uarabuni? Rangi zimchanganya sana. Vijana, umeona rangi unatatarika. Umesema nini? Kama bisi. Ushombe fulani hivi. Yaani ana nyama za shawarma kama akipenda choroho. Halo. Hebu mjibu swali lake. Mimi kabila langu ni Mwiraki. Okay. Kwetu ni Manyara. Okay. Kwa hiyo nitakupoteza huko. Vipeperushi vinasamba. Watazamaji wakubwa na wazee, wadada na wakaka, brothers and sisters, boys and divas, allow me to introduce to you Mr. and Mrs. Makofi. Amna kitu unachofanya unakosea. Kila kitu unaona unapatia. Kuna muda na Kumbatiana na naye. Kumbuka majirani zako Vivian na Shakira walikupa wasia wakitegemea utaondoka pale mwanzoni. Sasa unawaambia nini jirani? Majirani zangu, msikate tamaa na wala msichoke. Endeleeni kupambana, na pia naombea wapambane hapo kwenye podium. Nyinyi ndio wapambane mpaka watakapopata chaguo la moyo wao. Okay. Mpigeni makofi Kaila jamani. Tamisi sana bro. Chukua bebe wako, njia hii hapa. Nenda kapotee Iraq. Pigeni makofi wako Vesha. Haya bana, hayo ndio ambayo ilitokea wiki hii kwenye Hello Mr. Right. Ibidi nikusimulie kwa sababu najua time yako huenda haikuwa nzuri kuweza kutazama kwenye TV yako. Na kusimulie leo Alhamis of course 1 kamili za usiku tukakupa simulizi, na wiki ijayo pia muda huu tena utakuwa hapa na mimi tena kugea simulizi nyingine kama utakuwa umemisi kutazama Hello Mr. Right. Mr. Right yenyewe tafadhali waga ni Jumamosi saa 4 kamili za usiku, alafu kimisi basi marejeo yake ni Jumapili 8 kamili za mchana. Kimisi tena basi mimi na wewe tunagumiana hapa kwenye TV yako Alhamis kuweza kusimulia kile ambacho kimetokea. Jina langu of course ni Rahul Khan, mitandaoni kote huko ni Rahul_, lakini pia hii
TV ambayo unatazama hapa of course ni ST Bongo, alafu mitandaoni huko ni ST Bongo TV. Kisebuzini of course ni Star Times. Kama unatumia dishi ni 401 na kama unatumia antena basi ni 161. Kwenye kamera leo alikuwa mwamba anaitwa Nastro, akisaidiana pia na Maokoto kuweza kuangalia hiki jambo pia kukaa sawa, na producer of course ni ule James Ruvanda. Na antena wiki ijayo basi tumeenda tena hapa kama utimiss show utakuwa hapa kuweza kusimulia tena kwenye TV yako. Bye bye.